No gari ena furanera etago ena ne combination ne hybrid ya furana yake nyonga. Neno ge etago ge poncho. Neria ge etago ge suda so. Eno heo de ge igira. Achoa ge kiro ifugo. Mwaki mwaki. Kwa uwa kiu magararo shi na nae doka imeragere oro uwa okio na gia gedoli heho. Oni o kara ko tumeire to to ne mwaki mono na oginya ni akwedwo giki na da moni na tagiki no riwi akigitire riu na kiria na bluetooth tagiki giaku akigi giaku ne mwaki kena bluetooth wifi we kwanyu go ikaire ate ta jero ya kwanyu go ikaire edero muranga nyake hai ne kwega Thitima shiekuwa he kurodero ne bungoma Metabo dere kuwa na nekuras dode kero metabo iyo Hi Hilda kuma kuwalea babito Today very cold Nanyuki dero Johnny Jao Hale nanyuki hospital Ne hakuhe na thibitari kana ni kurora ye murwa. Ni wega ni tukure tumenye. All right, thank you so much. If you to go the nabere na tavalira ya jajo ginya hede shiri hada tha inya sheru shini ne joi ari makorago magivaga maud maya ne magukorwo magivaga na mo naronarwa. All right, there kwa ba na we va gero le u de da we gire te ni wa star 466 hash. Uko he box ida da to, cha gura box imu. Jo mo di ora jira go kuro iru no da imu ike. Na heho iro kiri na to na to ayo. Le u yodi etago heho etago ho he. Uro gito jo mo di ya, heho ne ho he le u. Ego kira ha uri ni ugu. Da gure etika shui tu isa wa, oni shu hewa amagi na la jira ne kuega. Peni na ajere, eko na kuge kabura, woi kagire oro uguo. Na uwo niguo mahinda makoro mathiaga kuragwa tiriri hidiria thino na iguru cigutura gutikaga seasons niku ni season ya heho PK wamso rajira kuria gwa cibu huruma ni kwega na murathimetwo muno muthuri wetagwo njagi wa kuria rari arajira ona kuo ni kwega asante sana rio dira to thimwe na uria uge ni gutunyitanire na umwe wito ule ure hetuo ni dhena wajajo na gaino ya kumweka wega na nijue weha weno rathi na bere na kutuhoera ya mudo wito Elijah mudo wito John Masharia na kena shirigishi ya ke giri 16400 mudo wito Emily Wamoyo congratulations 90,000 roshiri wa umuthi wedo ge keme yuwa heo we Apana. Nore mbudu waleka ura ura star 466 hash. Uwa ura star 466 hash. Uwa kuruwe uke onda la kengotole. Vini wa boxi so either that to choose one box. Ni ukuro gehorira mudu mwe vimu. Neguto manyani ya tia star 466 hash. We mwega? Zue sana. Yes. We unaitua nani? Naitua Millicent Aluoch. Millicent Aluoch. Yes. Kutoka wapi? Okay, mali nimezaliwa, mimi ni mzaliwa wa South Nyanza, mali naitwa Oyugis. Oyugis. Eh. Lakini naishi wapi? Naishi Narok. Narok. Yes. All right, karibu sana. Nakumbuka story yako, lakini sasa ningependa sasa uelezeni kitu gani imekuleta hapa? Kenya imenileta hapa sana sana natafuta mtoto wangu, first born wangu. Mhm. Ambaye alipotea 2021. Mm. All right. Huyu mtoto anaitwa nani? Anaitwa Anthony Gabriel. Anthony Gabriel. Jina ya kwanza yenye amejulikana sana. Nayo Junior. Anthony Gabriel. Anthony. Ama Junior. Junior. All right. Junior alipotea 2021. Alikuwa na umri wa miaka mingapi? Miaka 14. Miaka 14. Mm. Alikuwa anasoma? Alikuwa anasomea. Alikuwa somea, alikuwa class ama alikuwa form? Alikuwa class 7. Class 7. Mhm. Sasa hapo upande ya masomo hapo ndio nadhani ilileta shida kwa sababu alikuwa class 8 na alirudishwa class 7.
Sasa hiyo ndo I think ilimtatiza kidogo. All right. Sasa nikuulize, ulikuja leo usiku ama ulikuja jana? Nimekuja leo usiku. All right. Ina nayo stays kwa dieta. Oni danyita. Oni danyito hali ya tole. Na daigu. Kikiria daigu wa kike inada isi. Kwa hivyo. Wana kule wata alo. Ile naona hali ya dumalala uleka mashini yeo. All right. Na tunakutuko na mama hapa ambaye na mtafuta mtoto wake. Alikuwa anajulikana kama Junior. Lakini ya majina ingine anaitwa Anthony Gabriel. Anthony Gabriel. Mm. All right. Nani alikuelezea kuhusu hii program? Hii program nimekuwa nikiona. Nilianza, watu walianza kuniambia venye nilikuwa natafuta mtoto upside down na ninamkosa. Sasa watu waliniambia fuatilia kuna program. Program. Mm-hmm. Sasa karibu sana. Sisi huwa tunashughulikia kila Mkenya, hatuchagui kabila. Kwa maana sisi wote ni wa Kenya. Alafu kitu ingine huwa tulipishi. Hapo sawa. Na ulikumbuka kubeba kwa nini picha ya Junior? Ulisahau. Picha nimekuja naye. Umekuja nao ushapeana. Nimepatiana. Asante sana. Na theni wa mutabo wa Kameme TV nyabete munyite ogeni inywe muratu rorera. Karibuni sana. Gai toro murathi manamu ikevega. Nidona mudo gwito chano e on. Na leo idhito uthi ginya edia shiku ya hada thaimwe, tothomero news, toshoke ni gitu shoke, tothi uguo ginya edia shiri ya hada thainya. Ni hindi akujitoge ni najira ya mwanyamono na gurega hitu akurathime na wekewega na akumenyerere na akuhe kiduge uituo favor yake. Favor yake age ukunika nayo utiri murango teko higuka. Alright, thank you so much. Na niguwe na dole kana mudu lawe kule higuru dika anishege, tolole kane kwa haruki kiduge uituo kodina tuwa huvira ni *466#. Tuwa huvira *466#. Wame hura huko heo boxi idada tu. Na wa heo boxi idada tu. Ukurogi shagura we boxi imwe. Mudu na shagura one box at a time. Na boxi imwe yaku no yukuro ege kurehera. Makiri ya mashiri gigiri magana matatu mamiro ugwe tano. Kachiguo. Alright. Good *466#. Nyegusho ko heo hadu hagu ikira pini yaku. Ilege shirigi 49 peke yake. Mudo ogwito Sara Warowe. Sara Warowe, congratulations. Ni odo wago korowa. Weoke kuatira shirigi giri 55,200. Congratulations. Mudo ogwito Ruth Maina. Ruth Maina nake na shirigi shiake 61,800. Congratulations. Meka ati ya mahura *466#. Isi boxi yu hayagwa idhada tosha kule mwe. Dro ekagiru oro hau. Kukwa koro heke doge guka. Besha shi ukaga oro hau dhimbo ini. So it's very easy and very exciting. Na very interesting. We eka obuo. Muru weto Rafael Munke wa people daily ya rajira. We want justice for Anjeri Kameme TV, Kameme FM. Na nejoe mudo shio gainu wa woke muta idhia. Kihoto ya kena uke ukione kai. Za young lady, nale ukuwezeetu ukukurugithe bakeu. Tuwega. Mwijiristi original wakure ya subu kia rajira nukuni kwega. Alright, dira tuthi mwenore ya mwendo weto chalo. Neguo tushugulikie mam. Mam, yes. Sasa, uyu mtoto alikuwa nasomea kule Narok. Alikuwa nasomea Narok shule nye naitua Mashariani Primary School. Mashariani Primary School. Yes. Mm-hmm. Sasa ili alipotea akiwa ni shule ama ili alikuwa weekend ama alikuwa amefunga. Okay, huyu mtoto unaona sasa venye yeye ni mtoto ambao ananyamaza. Sasa si venye wakati zote amekuwa akienda shule. Nilimlipia, kuna pesa ya mtihani walikuwa nalipa. Mwezi wa 10 nikalipa 1,500. Tena mwezi wa 11 tena nikalipa tena. Sasa kukuja kusikia mwezi wa 12 ati mtoto alirudishwa class 7. Nilistuka sana na sikusikia kutoka kwake. Nilisikia kutoka kwa rafiki yake. Kwa hivyo yeye hakuwa amekufahamisha kwamba amerudishwa class 7. Yeye akoniambia juni mtoto wa kunyamaza. Hata mimi ni mamake, lakini huwa nashindwa kujiexpress.
Sasa huo tunamwachia nafasi yake, hata akifanya hizo mwako zake. Lakini nilikuwa namuulizanga, Anthony, mbona sioni vitu zako, nini vitabu zako za class 8? Ananiambia, mam, ninawekaga tu kwa loka huko shule, lakini na repeat year 7 ndio ninafanya revision tu. Na soma soma hizi. Lakini nilikuwa naona ni kama kuna kitu inaendelea. Sasa siku moja tu alikuwa nyumbani on Saturday, na nikamuuliza, leo Anthony, leo uende shule? Akaniambia yeye hatukutangaziwa kwenda shule. Lakini nilimwacha tu hapo nyumbani nikienda kazi. Hapo ndio nikakutana na rafiki yake akiwa amevaa uniform. Ukajua ya kwamba alikuwa anafaa kwenda shule? Nikajua ya kwamba anafaa kwenda shule. Na nikamuuliza, unajua mtoto ambaye anaitwa Gabriel? Na akaniambia yeye tuko naye class 7. Kushtuka. Nikastuka. Na sikuzuia kulia. Nililia na nikaenda mpaka shule. Hiyo siku niliacha kwenda kazi. Kufika huko shule, kama mzazi venye nilistuka, nililia sana na nikawaelezea mwalimu, kwa nini mtoto wangu amerudishwa 7 na sijaambiwa? Ni makosa gani ambayo amefanya, ama alikuwa wiko pande gani ambao sijaambiwa kama mzazi? Na kama kuna kitu ilikuwa inaendelea, basi mngenipigia simu nijue. Jumi najua mtoto wangu venye yako. Sasa hao walimu wakaniambia, kuja on Monday uongee na class teacher wake. Hiyo on Monday nikaenda. Na before nienda on Monday, tukanyamaza. Hiyo Saturday sasa venye nilirudi, sikuenda kazi. Venye nilienda shule na nikarudi tu kwa nyumba. Nilikuwa na shindwa nitauliza huu mtoto aje hii kitu. Kwa sababu watoto wa kunyamaza wao wanakuwa na bia vyao. Lakini kufika Sunday, nikasema wacha niambie babake. Ili asitarajie kuna mtoto ambaye anaenda kufanya mtihani ya class 8. Sasa nikamuelezea, tukaongea kama wazazi. Naye baba naye hakunyamaza. Akasema mtoto ni wangu na lazima nimulize, kwani alikuwa amefanya makosa gani ambao yeye anaweza rudishwa tu nyuma na haambii wazazi. Sasa harakati ya kumuliza hivyo, huyu mtoto alisema yeye aliambiwa harudi class 7. Na tukamuliza, ulipenda? Akasema yeye alifanya tu kenye mwalimu alimwambia. Na tukasema basi ama ndio hiyo, amekuwa akijificha mara mingi. Sasa babaka kamuliza, kwa nini unafurahisha mwalimu na sisi wote tumekulipia pesa? Una, wakati unarudi 7 na wenzako ambao walikuwa nao 7 wanaendelea 8. Unaona kama hapo unafanya makosa. Sasa hapo kama basi hakufurahia, kalala hiyo Sunday. Monday nikampakia chakula akaenda shule. Na babaka kaniambia nimfuate huko shule nijue shida iko wapi. Nikaenda hiyo shule saa 2. Nikaulizia. Nikapata class teacher wake. Mwalimu alikwambia nini? Mwalimu aliniambia, nikamuuliza kama mtoto ako na makosa ama ako na deni. Akaniambia mtoto ana makosa yote. Na ana deni yote shule. Sasa waliona tu ati wamrudishe. Na kama Anthony hakutuambia, basi hapo amefanya vibaya. Sasa mimi naye sikufurahia. Nikaambia tu mwalimu, basi wacha ningoje mtoto wangu arudi. Lakini sijafurahia kama mzazi. Kwa hivyo sasa mtoto alikuja kupotea sasa when? Sasa akiwa tu hapo shule, hiyo siku yenye nilienda shule. Ndio mtoto akurudi nyumbani. Alright, nataka ushikilie tu hapo. Tutali horoigi mwanake, kijana ambaye kwa jina ya nickname anaitwa Junior, na yeye lakini hao majina mengine anatumia majina ya Anthony Gabriel. Anthony Gabriel. Alright, na niwe urite na nyina all the way from like TikTok. Toka kiriguo kae adomagire au nyamwatia. Niwega kumenyithia mushiari. Ono koro mwana ni gushokera rashokera toro mwana ucio at the end of the day mwana ucio ni wa mushiari hapo hawakufanya vizuri wange ku consult wajue wakuelezea wakwambie mtoto muelewane kwa maana wewe ndio unalipa shule na huyu mtoto ni wako. Alright, hivyo ndivyo ilivyo na nijue niona tutikirilia na unaturumirira. Thank you so much ni todo wako koro we hamwe na hivi woku furuli na ja wa furuli asante sana. Mudogo wetu wa mudhoni ya rajira mekuri ya kilisho nyeri na heho ndewu natiheho neho he.
Alright. Jira hudho ya kuyaonera kingotole yaku right now ni hudho muna ura hura star 466 hash. Wa ura star 466 hash. Ukura wena mweke waku kuatira box idada tu. Waheo box idada tu. Choose one box. Box idada tu. Washa ura box yemwe. Eo neo ekire na idoshia ku. Asante sana. Todo ni joe we ni ukura we kogu. Ni dedo gena apesha. Wefage deu mweli tu kakawe kona nejuwe wina mafataro maigi na ugegwa tele kengotolege ya kuo nako nishiri girigana ya 20 kana girigana ya 50 kana girigana matoto mamiro ugewe tano na ugewe taidhia muno modu ugewe tuo Simon Mochene ena shirikishi yake giri 41,200 modu ugewe tuo Beatrice Kamau ena shirikishi yake giri genege shirigi giri 53,100 modu wetu Grace Nyabura, congratulations ana na besha ile nyingi mno idhale ile na 91,000 congratulations rushinero wega ndio ni kime kama hora star 466 hash to the mwana ule obi na nonye de bisho ya kijana ambaye anaitwa Gabriel iweze kuteremka modu wetu shege to harukiri bisha ya mwana kiosio na tuko na mama yake hapa mama yes. Sasa ulielezea mzee unakuja. Nilimwambia ninakuja. All right. Aya, stay sikwisiria leo na ndo tigetike. Kogu aroiga ina droiga. Kogu isio iti it de kuroga e vieto pop de awa. All right. No gwisiria isiti go vira tu ekole aterunge ne aroga. All right. Thank you. Kiangalia pale kwa screen mama naona kuna picha huo kijana ni huo kijana wako ni huyo okay Gabriel ama Anthony Gabriel ama Junior mahali popote upo ama kuna mtu ambaye anajua huo kijana kijana lipotea tunadhani kwa ni kwa ajili ya kuambiwa arudie from class 8 to class 7 na hata mzazi ya kufahamishwa vitu zingine huwa watu wanafanya ni kama wanafa sometimes huwa wanafikiria wanakuwa na utu kwa maana hii sasa kitu imeaffect the whole family. Mimi najua sasa hata huko kwa hiyo familia hakuna amani ama kuna amani sasa huko nyumbani kwenu hakuna amani kwa sababu tangu huyu mtoto apotee hata walimu hawajui kwao hata mali hata wajaifuatilia tangu mtoto apotee na nilikuwa sana usika na class teacher na hiyo siku ndiye alinipea namba. Imagine huyu mtoto venye alipotea saa 4 bag ninakuja kuletewa jioni. Na nikiuliza mwalimu mbona hujaniambia mtoto alipotea alitoka saa 4 ndio tuanze kutafuta kwa sababu ninajua huyu mtoto venye anaka. Si yule mtoto wa kuongea. Mimi nikuuliza huyu mtoto alikuwa na shida fulani. Hakuna shida ako nayo. Tena si yule mtoto ambao anakuwa na marafiki wengi hata nikienda kasi kwa sababu lakini tu kiafya yeye alikuwa sawa. Ako sawa. Kiakili yako sawa ni vile tu kunyamaza. Ako sawa. Kwa hivyo si wale special. Si kwa sababu huyu mtoto kuna wale wadogo wako mbele yake. Wako nini wako nyuma yake. Sasa mara mingi hata nikienda kazi ni yeye amekuwa kama ananichungia hawa watu akienda wakati hapo. Sasa kwa hivyo ni ile tabia yake tu ya kunyamaza. Eh. All right. Na umeniambia hiyo shule inaitwa Mashariani Primary School. Mashariani Primary School ambayo iko kule Narok. Eh. Aroga mendeli adhukuru ya Mashariani Primary School head teacher ne ha hena detwe taroka wega na ni gwera detwe ni wekinyire head teacher hena mutumia weha. Mutumia ni araramika mwana wake mwa mushokeri thirie class 7. Na motie mwelire motie lire mushiari mwa mushokia class 7 mwana ucio morale yake egethira na akiambiria ufanga uria angiura ni turehoka ni mugoko mukiaria mutumio uyu tondo hau hatiokire wega oro na hanini na tuko na mama yake hapa hivi mama Anthony yes. Ningependa uweze kuongelesha huyu kijana wako Anthony umweleze mahali popote hapa mimi najua ni kutoroka alitoroka kwa maana sasa hii ilimlemea naona sasa narudi class 7 na yeye alikuwa anaenda class 8 watoto wengi huwa ni ambao wamepotea sana sana kuna kuanga na shida kama hiyo wale nimedeal na kesi zao
wengine wanarudishwa nyuma, morali narudi chini, sasa wanaboeka. Mm. Mm. In the meantime, nyabe kutitikanie mwenye waumuthi, ali mwenye wa Saturday, nitoguthie kuri ya Thika. Kuri ya Thika ni kuina broti daku ilire. Broti jaga mwikana wa 50 by 100. Na broti shi ni broti kido o kodo o waka apartment shi yaku. Na it's like it's gated community ne ish iria dhomu. Ne apartment dhomu tono kodo kwega. Kure to mask and shelters. Omoza nesura di open, open day oridikane. To ima by the way ni 40 by 8. Na isi siye na ready title deeds na ne 3.5. Omoza dena to shamani ya kuo. Niro ima haa chajo. Dathi kore ya dheka na odigoe ikara mono. Togo shamani ya kuo. Kwena open day. Just imagine kodo hali ya dheka. Hali ya junction ine ya ugozie kivoko. Na ne dagika idato kumahari ya stadium ya dheka. Ne tao ni dheka tao ni. Agekoni okweda wefaga maisha maku, retirement yaku. Agekoni raji wata umodo weto Ken Kafia Korea, New York. Adola mwe korea diaspora na nyue mwe woku. Agekoni okweda wefaga maisha maku. Uzole ke apartment isi yaku. Nitori rushurutio weyo. Weyo kakoro ogidhokoma. Ogakoro we okiona kedo ogerera. Okiona hado ogevi ogereka ngotole kaku. Tiko ogere mask and shelters. Na ndeta uhole dhimu orore ni uwe uokoro ugiatarero 0797-914179 ndeta uhole na abeno 0797-914179 jokere lege 0797-914179 uhole dhimu orore ugewe watu mwone manyari uvye we onre broti, nane broti sinari recital deeds, we ogena apartment hado legira ka rent ya kumashiri giri magana mana kuwa bata na igoro kuligano kuwa bati ya gorofa shigana. Alright, haune hega. Naluga ishideta nyabe gurizika ni ya tenawe leu ogehura *466#. *466#. Okuna egeruo 6 boxes. Shagura boxi mweneo inabesha na nikatakate ashiri giri ya nini mwono kumaite kwa batogo niogo dhiginya shiri giri magana batato mamiro guetano. Deda hore *466#. Ukoro wewe modo wina kengoto lege ya kugitaradida. *466#. Mama Anthony. Yes. Ningependa kwa nafasi hii uweze kumuongelesha mtoto wako na pengine kuna mtu mahali pale mahali fulani anamuona mtoto wako na anafahamu mahali yuko, ningependa uweze kuongea na yeye, umuaddress, umwambie sasa wewe junior ama kwa yale majina ambao atakufahamu atajifahamu ama yale majina ambao ikitajwa atajua ni yeye, mwambie sasa from 2021 mpaka saizi hiyo ni miaka mingi. Sasa akuje mpangane maneno mengine. Kama ni mambo ya shule ilimlemea akuje mpangane. Sindio? Chano. Aya, nataka wanza. Okay, kwanza. Kama huyu Anthony Gabriel huo ananisikia, ama kuna mtu ambao amemwona, anaitwa Anthony Gabriel, jina yenye anajulikana nayo sana, anaitwa Junior. Kupotea kwa huu mtoto imenitatatiza, imenifanya hata siwezi nikasonga mbele, kwa sababu unakaa hivi unafikiria mtoto wako, hata ukikula chakula ingi, hata ukilala, imenifanya mpaka sina amani. Huyu ndio mtoto wangu wa kwanza, Anthony Gabriel, kama unanisikia, mimi nakuomba urudi nyumbani, bado nakupenda kama mtoto wangu wa kwanza. Siwezi hata ukirudi siwezi nikakulazimisha uende shule. Ile kitu utataka mimi nitakuonyesha ufanye kenye unataka kama mzazi. Ainipee amani kama ninaona niko na watoto wengine na wewe uyuko. Mtu yote ambao anaona mtu yote ambao anaweza kuwa ananamuona ama amemjua anaweza piga ripoti kwa polisi mali popote.
ninaomba kabisa. Sina amani kabisa. Kuna jambo ungeweza kuambia wasimamizi wa hii shule? Sijui hata wanaweza kuambia nini, lakini niko na uchungu nao kabisa. Hii shule tunaita Mashariani. Mashariani. Niko na uchungu na hao watu. Mm. Kwa sababu wenye nilikuwa wanadeal na watoto wao wangu na hata wengine. Si hata ni mtoto mmoja niliwapea kwa hiyo shule. Watoto wawili, huyu Anton na mwingine. Wakati huyu mtoto alipotea, mimi sikuenda na kelele, nilienda kuongea na kwa utulivu tu. Na utulivu. Hakuna ripoti yote mzuri nilirudi na nilirudi nikiwa nalia. Venye nilienda nikilia na nilirudi nikilia. Mpaka dakika mwisho, after 2 weeks, ndio wanaenda kureport kwa polisi. After 2 weeks? Na mtoto amepotelea shule. Na mtoto amepotea tarehe 6. Mimi nikaenda kureport tarehe 7. Kwa mtoto wetu kwa Stacy, tuwe kata. No, kulisai. Anyway, how do you get your Stacy? All right. Tuendele. Kitu naeza waambia. Tumewapea watoto. Wanashinda na watoto mchana. Sisi tunashinda na watoto usiku. Na wakati mtu ameleta shida kama hiyo yenye ilifanyika shule. Wasiongeleshe mtu vibaya venye waliniongelesha vibaya. Walikuongelesha vibaya. Kama mtoto amepotea, si mzazi amekuja na uzuri na mtoto amepotea kwa mkono yao. Wakati mtoto amepotea ameenda na uniform. Uniform inaonyesha ni ya shule gani. Inaonyesha ya Masharia ni primary school. Na wajaifuatilia mpaka wa leo hii kutoka 2021. Mwalimu mkuu anaitwa nani? Headmistress. Okay, anaitwa Madam Sangok. Sangok. Madam Sangok, wewe ndio unasimamia ile Mashariki ile primary school. Tungependa tu uita huyu mama, muongee. At least mushirikiane pamoja kwa maana mtoto alipotelea shule. Si haki kumuongelesha vibaya, anatoka na uchungu, anakuja na uchungu, anatoka na uchungu mingi zaidi. Aya, hiyo nuguwa kwa ikaire, nejue mwanoshio, tuko together. Na tutataftana na huu mtoto, tutajaribu kuwa vyovyote vile, na huwa tulipisha tandururu. Tukiwa na ripoti yeyote uwe tayari, kupokea simu yetu na uweze kufika hapa. Ama namna gani? Iko sawa. Alright, thank you so much. Kukune kwa Kameme Kayokamo, igie nye jato thie breaki. Kiduge kuituo mashini drona ukushina ini iliuru muno drona mudo kuituo Dan Wainaina akigira hale nidera kutika ni uthomero mohoro ni mudo kuituo.